wizara ya michezo, tumekupeleka huko ili tucheze kweli. Na ole wako tuje tumelala na mabao rauda 10, mtaondoka wewe na naibu waziri urega wote siku hiyo. Haiwezekani tunakwenda kucheza kule tunashindwa tu. Kwa hiyo msifereki kwamba mmepelekwa wizara rahisi, hapana. Tunataka tukashinde kweli. Na mambo ya kwenda na timu tu Simba na Yanga yametuchelewesha. Inawezekana ni wakati umefika tuwe na timu ya taifa ambayo haina mahusiano na Simba na timu na Yanga. Inawezekana, inaweza kutusaidia zaidi. Sisi tunataka kushinda na michezo iweze kuleta impact na itoe ajira. Swala la wasanii kukosa haki zao, hili mkalisimamie.